Sawa. Mimi nataka kuuzia mambo yetu ya chama yetu inaitwa Jubilee. Na kuna kitu rafiki yangu wa Moshi amesema atu 99% ya elected leaders wa Jubilee wametoka Azimio. Lakini kuna kitu moja Moshi umesahau kuambia. Hao wanasema wanajiita ati maridas wa Jubilee. Akina Sabina Chege, akina Kanini Kega, wao si kuchaguliwa, walichaguliwa na Jubilee. Wao walipewa viti na Jubilee. Sasa after Kanini Kega ameshika makende, amesikia imejaa kwa mkono, ameona atakuja abandue Uhuru Muigai Kenyatta kwa chama yake. Nataka kuhakikishia kila mtu hapa, Jubilee iko ndani ya Azimio. Na tutoki Azimio, sisi ni watu wa Azimio. So ENDC ni ya chama cha Jubilee. Na chama cha Jubilee yenye inaongozwa na Uhuru Muigai Kenyatta, na hakuna chama ingine. So hiyo ya Kanini Kega, Kanini Kega juzi alisema ati yeye hajaanza kitu ikamshida. Lakini nataka nimkumbushe, alishindwa uchaguzi ya last year na mzee amejaribu hiyo kitu mara kama tano. Huyo mzee ako na 8 years. Mbunge wake ni sasa ako na 8 years. Na Kanini alituambia hakuna kitu anaweza anzia ati yeye akosa kwenda through. So kesho kama tunaenda NDC, lazima sisi tutaenda. Na Regathe Gachagua, nataka ujiposition katika hii serikali inaita uko ndani ya serikali ya UDA. Na pia Omosh, nataka kukosoa kitu kingine umesema. Ati watu wa Mount Kenya ndio watatutakuliwa na shida kushinda watu wengine wa Azimio. Hiyo nayo ni uongo. Kwa sababu kitu moja, baba amejaribu hii kitu mara tatu. Ile kura mingi ashaipata Mount Kenya, hajaifikisha hata 50,000. Lakini this time round baba alipata 2.1 million votes. So pia sisi tuko na ile uchungu, tuliibiwa kura, tulikuwa tunataka Raila Amolo Odinga. And number 2. Naona hapa kila mtu akisimama hapa ni kama amini baba aliibiwa kura. Nasikia akisema ati watu wa Mount Kenya wataksua Muratina, ati tuko wengi Koinange. Wachani ukabila bana. Sisi watu wa Mount Kenya, sisi watu 2.1 million votes, tuko ndani ya Azimio. So kuweka watu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya tuko opposition, tuko ndani ya serikali ambayo iliibiwa. Na hizo kura zetu 2.1 million vote za Mount Kenya, tunajua ziliibiwa, zikapatiwa mtu anaitwa William Ruto. So Omosh na rafiki yangu, sijui ameenda wapi, watu wa Mount Kenya pia wako Azimio kama vile watu wengine wako huko, watu wa Western, wale wachaje, watu wa Waluya. Nataka watu wa Mount Kenya wapate funzo kutoka watu wanaitwa Waluya. Leo hivi nimeona deputy governor wa Kakamega amesimama, amesema hii mswada ya hii bill, I mean ya finance bill, yeye na watu wake wa Kakamega wameikataa. Pia nimeona senator wa Bungoma anaitwa Wakoli amesema hii pia kitu atakataa. So pia watu wa Mount Kenya, naambia viongozi watu wa Mount Kenya, either uko UDA, na nataka pia msome kutoka kwa Aden Duale. On 2010, yeye alipagania watu wako wa marginalized, watu wa Northeastern, wakapata kitu inaitwa new constitution, ili ya watu wapate devolution na wapate kitu inaitwa Kavi Court. Last year wakati hizi tulikuwa tunataka tupitisha BBI, viongozi wachache wakiongozwa na William Ruto waliingia huko Mount Kenya, waka ma MCS wetu wakapitisha hii bill ya BBI through county assembly. Lakini nyinyi William Ruto waka influence hii kitu ndio sisi tusipate one man one vote one shillings, ili mgao wa resource isingia Mount Kenya. Na mnatuambia sisi tukuliwa na jaa ati tulivotia UDA. Hakuna UDA tulivote. Nataka tukubaliane hapa. Mount Kenya si king, Mount Kenya si stronghold ya UDA. Ni kura baba alipata chache kushinda William Ruto. Otherwise, watu wa Mount Kenya wamegawanyika Azimio na UDA. So sisi hizo hata kura mnasema baba aliibiwa mingi zilitoka huko. Na pia nataka kukumbusha watu wa Nyanza. Nyinyi turnout yenu ya last year ilikuwa 75%.
Kama mungepatia baba kura vile mnampatianga, saa hii hawangepata chance hata ya kutuibia. So Moshi na rafiki yangu, watu wa Mount Kenya, sisi tuko Azimio. Nikimalizia kuna jambo moja nataka, na my sister ameongea hiyo jambo. Mimi nataka kuambia mbunge wa Kiharu, Juya ni kichwa ngumu number 1. Anajifanya ako katika ile kwa ile serikali amekalia na matako yote mawili. Hii finance bill wakipitisha, sisi hatutagojea 2027 tumtoe nje. Tuta collect signatures. Sa a vote of no confidence. Tumtoe nje, tuweke mtu atakuwa hapo anafuatilia maslahi yetu kama watu wa Mount Kenya. Juu kitu moja, hao watu wa Mount Kenya wamekuwa influenced na wanajua William Ruto wako katika wameweka katika mifuko zao, hawawezi mpinga. So Dende Nyoro, wewe kama mbunge wa Kiharu, mimi Kenyongo Mesheke, I swear before God, kama hii finance bill 2023 utakuja uvote, watu wataksiwe, mama mboga arudi nyumbani, kijana wa bodaboda aende nyumbani, kwa sababu watakuwa nalipa tax, mimi mwenye nitakolekti signatures na tutakutoa hiyo bunge. Na mimi nataka kuomba viongozi wetu wa Azimio, nataka mukivote, kama hatutaona mtu wa Mount Kenya amevote hiyo finance bill ya iende, tunataka mtuandikie majina, tunataka kujua one by one. Na nashukuru MP wa Nyeri Town anaitwa Wambogo, niliona hata wewe umeanza kukataa mambo hii ya UDA. Na umeona watu wetu ndio wako na shida, watu wetu ndio wataumia na hii finance bill. Na wakikuyu muombe example na watu wanaitwa wajaruo. Kama ni kwenda left, wacha waende left na kingpin wetu. Kingpin wa Mount Kenya ni Uhuru Muigai Kenyatta. Na sijui kwa nini tuna compromise. Kumbuke 1997 tulikuwa na mbunge wa Kiharu, alikuwa anaitwa Stanley Jido Matiba. Huyo ndiye angekuwa Mkikuyu wa kwanza kutoa moyo hapo. Kidogo Mr. Speaker. Kumbukeni huyu Mwai Kibaki mnasemanga alileta maendeleo. Ndiye alifanya huyu Stanley Jido Matiba asipate hiyo kiti ya president. Sisi wa Kikuyu tunajitukia. Na naomba wa Kikuyu wetu, tusiitwe watu wa Mount Kenya tena, tuitwe jamii ya wa Kikuyu, tushikane. Hii finance bill tuiangushe kama kampuni ya Kamisi. Asanteni sana.